Na kwingineko, walimu wanadai ongezeko la mishahara kwa asilimia 60 na ongezeko la marupurupu kwa asilimia 30 kufuatia mwisho wa makubaliano ya CBA ifikapo Juni tarehe 30. Naibu katibu mkuu wa KNUT Hesbon Otieno alionya kuhusu kuanzishwa kwa hatua za kiwanda iwapo tume ya huduma kwa walimu haitatimiza mahitaji yao. Akizungumza huko Ndia, Otieno alikosoa kufutiliwa mbali kwa marupurupu ya maeneo magumu katika baadhi ya maeneo, akisisitiza kuwa walimu wote walio katika maeneo magumu lazima walipwe fidia. Naye makamu mwenyekiti wa KNUT Joseph Lagat alieleza kuhusu ucheleweshaji wa utoaji wa fedha za kufadhili masomo na kuongezeka kwa ukosefu wa usalama katika bonde la Kerio kama masuala makuu yanayoathiri elimu na usalama wa walimu pamoja na wanafunzi. Wabunge waweke pesa ya kutosha ili mahali ambapo tunaenda huko mbele tusiwe tunaambiwa pesa inakuja shule kidogo kidogo. Tunataka ikuje ile ya kutosha, wanafunzi wetu, walimu wetu na stakeholders wote wapate kuwa na amani wakati pesa imekuja shule. Waguze hardship allowance, wataona walimu wakijitokeza kutetea wenzao ambao wanaenjoy hardship allowance. Wasiguze hiyo pesa. Tunaambia serikali, wacheni mchezo na watoto wetu nchini Kenya. Wapewe pesa ili masomo iendelee.